wajasio mali waliguswa na kazi za hata kanisani. Wakasema jamani, ni bora tungane na watu hawa. Wakaanza kuungana na hata wakazi za injili kuhubiri na kuyajenga makanisa, ndipo hata peni kaanzishwa. Na kuyajenga makanisa, ndipo hata peni kaanzishwa. Makanisa yanajengwa, mahubiri kila mwaka yafanyika. Kupitia mahubiri ya satellite, ujumbe unapenya kila upande. Hata peke na miradi mikubwa ya kijamii ambayo inamwinua Yesu katika jamii. Akigusa maisha yao kupitia kazi za atape. Watu wana mwana Yesu, akigusa maisha yao kupitia kazi za atape.